Mtazamaji, tukitoka kwenye swala hilo nzima tunaingia kaunti ya Kiambu ambapo visa vya mauaji ambayo ni ya kutamausha vimeendelea kuongezeka kaunti hii ya Kiambu hivi leo, watu wanne ikiwemo mama na watoto wake na vile vile watu wengine wakipatikana kama wameuawa hivi leo. Kini cha kifo cha watoto hawa pamoja na mama yao kikiwa ni kunywa sumu ambavyo wakazi wa eneo hili wanaendelea kukisia. Aila mauaji ama kifo cha wale ambao ni watu 11 kutoka eneo hilo bado halijaweza kuwa likifahamika kiini chake ni kipi. Vile vile mwandishi wetu wa habari Kimaku Chege ako na habari hii kwa kina kutoka kaunti ya Kiambu. Watu wanne wameripotiwa kujitoa uhai katika kijiji moja cha Nyadho na Kabete, kaunti ya Kiambu. Wanaume wawili ndio waliripotiwa kujitia kitanzi masaa asubuhi kutoka kijiji hichi, lakini miili kadhaa mbali wa kwao, huku masaa jioni miili ya mama na mwanawe wa kiume ikipatikana ndani ya nyumba yao kukikisiwa kuwa walikunywa sumu iliyosababisha vifo vyao. Ruth Nyambara alikosekana mahali pake pa kazi kwa siku mbili, na baada ya kutafutwa kwa njia zote, marafiki zake na watu wao wa familia wakatembea kwake na kupatwa na mshangao walipopata mwili wake pamoja na wakijana wake wa 12 ndani ya nyumba yao. Mjumbe wa wadi hii Ed Kinyanjui sasa akitaka kushirikishwa kwa makundi yote husika ili kusaidia na kutambua walio na ugonjwa huu wa akili ili watibiwe. Ya hata hii mambo ya ugonjwa wa fikra, kwa sababu inaonekana sasa hii ni dalili ambayo iko na wengi. Hii ni tu ni ishara ya baadhi yetu, na pia serikali vile tuweza punguza hii mzigo. Pengine mtu anaangalia vile maisha imekuwa gali, sasa naona jambo mzuri kujitoa uhai. Kwa hivyo ni jambo mzuri pale, kila mtu pale nafasi yako serikalini, mkubwa kwa wadogo, tuone vile tuweza kuwa tunazingatia ile maisha tuweza ileta chini, ili watu wetu waache kuwa na fikra mingi za mtu yeyote. Unaona kuna depression, ongea na huyo mwingine na huyo mwingine ili tuweze kuwasaidia kusiwe na janga kama hili. Sasa mtoto ameenda, mama ameenda, lakini kama tungepata nafasi tuongee na wao, pengine haigefika hapa imefika. Tuongeze kiwango ili tusaidie mpaka wale wanakuaga mashinani. Kuna wale wanatusaidiaga sana kwenda kuangalia mtu ni mkojo ako na shida hii, tuwe tukiwaandika vizuri, tukiwapea pia wao tuwaandike, tuwape kitu kidogo na wao waendelee kufanya hiyo kazi mashinani, kwa sababu wao ndio wanajuanga kuna watu wagonjwa pahali, kuna watu. Naye mjumbe wa wadi ya Gitaru Kabete Jindogori akisema kuwa wanapanga kutunga sheria bunge la kaunti ili kugawa fedha zitakazowezesha ofisi wa afya ya umma vijijini kupata mafunzo na kutumika kusaidia wananchi vijijini, hasa wenye shida hii ya mawazo, hasa wakati huu gharama ya maisha iko juu. Visa hivi vya kutamausha vimewaacha wengi na hofu, wakipendekeza idara husika kusaidia wengi ambao wamejikuta na shida kama hii. Miili ya wanne hawa ikichukuliwa na kupelekwa katika makavani ya Gashi, huku polisi wakianzisha uchunguzi. Nikiripotia Mzalendo TV kutoka kaunti ya Kiambu, langu jina Kimaku Chege.